Rio dini ati atogwe katodogo na kuleba dada nejoe fiu mashi ya lido male ilu. Na liu maha na adhugu. Liu kona akinya kolia. No kolia makolia. Beyo we. Tutila ako menya. Tuwako tometewe mu ilu. Ro ilu. Ugenake aga kinya hana muhiki. Na kuna mama mwingine anafika biguni. Anakaa mzee. Guo ni za mzee. Hata perfume ni ya wazee. Ananuka mzee. So Biblia inasema msidanganyike. Washerati ni watu gani? Washerati fornicators kwa Kiingereza ni watu wale ambao wanafanya madhambi ya mapenzi na watu ambao sio wake zao na sio bwana zao. Hawataingia biguni. Nilikutana na mkutano mwingine juzi nikauliza watu walikuwa wengi sana nikawauliza swali. Nikawaambia ni vizuri niulize swali hii tu na mnikubalie. Ya kwamba tangu uingie dunia hii kama haujaguswa mwili na mtu mwingine isipokuwa husband ama wife. Nikawauliza ni vizuri hiyo swali niulize. Wote waliniambia kwa moyo mmoja usiulize. Nikayo dame nyenye kwathukire. Todo ige uri ya moko kuri andu mangeliwa hau ni tukuona na hwaine ni uko jerano. Na ndio unaona pale River Road walileta dawa ingine. Wa mama wanaweka, wanarudi virgin. Inauzwa pale. Inaitwa virginity drops. Tunetua kuchokia mama wei na siyana idhano, virgin. Shaitani ni julumu, shaitani ni baya. Shetani angependa zote tufanya usharati. Maana anajua zote tukifanya usharati. Jia ya binguni imepate. Lutonu likuwa dumoe mwakuna yuru na ukuli. Ukuli ule muligeneti. Ulewe kwa uwe rauga. Alabi hefuatea. Ana behave na mnagani jirani? Si anasheka ovyo ovyo na hapa hakuna laughing matter. Sasa nauliza hii mabishop hii Pastor Ben hali na laughing matter. No, this is a very serious matter. Na ndo maradha kadiki. So kama umefanya mambo kama haya unatubu. Na ukisikia haikwishi unaenda kwa mtumishi wa Mungu na mwambia, "Ona wanyo na ndunga letio guo." Hali kiondodekile. Kuna kitu nilifanya. Hata kama unaniona nasimama hivi. Ndio usamehewe, dhamiri yako iwe safi. Lakini ile makosa makubwa ni uokoke ukuje kwa hii kanisa, alafu hiyo kasi uendelee naye hapa. Ni vibaya sana sasa kuna watu wanasema ati msichana wangu. Unaona wale wasichana wanamulikwa pale na kamera mbele hii, huyo watatu ni msichana wangu. Naona mzee huyo watu wanamheshimu sana. Alafu akikaa hapa aonekana na miba. Aulizo, yeah? Ulipata miba wapi? Oko ukanitha ine. Sasa uko kanisani. Sasa tunaharibu injili. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kufanya mambo haya ni kama hamu ya chakula. Ukisikia imekuja, unainyamasia, itaenda. Saa hii ukiona kuku, sikuna kuku ingine ziko hapa Nairobi zinagusukukaga hivi. Na nyama ingine iko hapa Kamakis. Ukipitia hapa uone nyama ndio zinachomwa na una pesa. Unakula by force. Si una mesa mate ukienda. Lakini hauwezi atikwenda hapo kusema nitakula in Jesus name. Hapana, unaenda. Hivyo ndivyo ukiona mtu mnapendana kwa kanisa, ukimwona fanya nini? Biblia inasema free fornication. Utoroke dhambi hizi na miguu. Ukiona mahali Mungu hajisemi tuombe. Anasema tutumie miguu. Ni hali tu hadu. Wana kimudu ni rake do shokyo kigiri na hawukiuga. Gweta kwa nabaya kuwe. Go! Biblia inasema utumia miguu. Na free ni ukipia mpaka jacket ika hivi. Vile umeenda bio. Hiyo ndiyo kuwasha dhambi. Bwana sifiwe. Wadada munasemaje. Ukiona mtu hapa ni kama ni wewe anaangalia anaangalia. Na unajua wewe ni bibi ya wenyewe. Tukisema the grace, sukumana na hii watu. Ama ujoini protocol diyo unarusiwe kwenda anytime out.
Maana Biblia inasema miguu. Na ukiona inasema miguu, damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi. Adwa gima medanete hili. Majoka maroga metauza kame ni yoke. Yoke ku. Damu haiwezi kukuja hapo. Hapo inataka bio. 100 meters. Nike uorira. Nimuro deraigwa toki gushani ya dhakame hali yai. Niwe dorira. Uliza jirani, unajua anasema nini? Haya, ongeeni kidogo, muulize, unajua anasema nini? Sasa shida yako ni ukienda kununua kitu kwa duka, ile mtu wa duka uone anakuangalia sana, hata ukienda, unajua wanawake wanasikia kama macho yetu ikiwaangalia, hata akienda hivyo, anasikia macho yote kwa mgongo, na akiangalia nakuta kweli na niangalia. Ukiona namna hiyo, uende duka igi, shida yako ni kwamba unarudi hafo. Ni kwenye delia iria. Alafu unatoka, unasikia tena macho ndio hiyo. Wewe. Utaanguka. Kama David alianguka na ameandika Bible. Wewe ni Bible gani umeandika hapa Roiru? Unaenda kuitua tena wewe. Si David aliagushwa na mama wa jirani. Wewe na haujaandika Bible. Utasimama. Pastor Benny ni andikita Bible. Kogo nake atomere ki? Akaisha gali na iguru na ihenya thiete orio ni kinenda ndonge we hau ndona ukona ule murakire ta mutaramenya uri ande rauga na muramenya fio no kamenya arari uhoro wa nie na njuguna iyo igina inasema kai mutora ya ti andu aria ga mutikaga uthamaki wa ngai Motika heneke, gutiri ya holy maraya, fornicators, kana hoi mehia nano. Wambudu sanamu, ni mtu ambaye ameenda kwa washawi, kwa waganga, kutafuta kitu. Hata wengine wanaenda diyo wapate kiti hii ya bere. Naenda anapewa dawa anambia, ukienda tu piti ya bere ya pastor wenu mara mbili mara tatu. Hata kuita kuketisha hapo mbere. Nilienda siku moja nikasema kwa kanisa tunataka tufunge macho maana Mungu amesema kuna watu watamaliza hapa hatujui kwa nini anataka kumaliza na tukasikia huko juu ni kama kuna sema pa pa kaona watu wote wamekaa hivi nikamwambia ile kitu itatuokoa ile miungu yote ya kigeni huko naye weke chini na mweke chini haraka na kila mtu afunge macho ikawekwa chini nikamwambia watu sasa rudini kwa viti ile vitu iliwacho hapa mimi sijawahi kuona Lakini hile hile nistua sana. Ni kamilio ni iko hai. Na nuwe natuwa hile teki kosho. Kiri yake uga kaa. Aweza kwenda bere. Aweza kwenda nyuma. Pande upande. Tuwa hile te. Galigua yale kakua ni kamilio ni. Aya mimi napenda kuhubiri ni kitaka muulisa watu wengine maswali karibu na wewe. Diasi kasirike ni kifikiria ni kuhubiri tu ni naubiri. Muulize kuna kitu uko nacho na ni kama anataka kutufanya bilisheni. Wadada bwana asifiwe. Uko na kitu kwa waist. Wadugu bwana asifiwe. Kuna kitu uko naye kwa mwili. So tufanye bilisheni. Hiyo ingine ni gani? Kana idhalia. Washarati ni watu wameolewa, wameoana, wanaingia kwenye dhambi za mapenzi. Hiyo inaitwa usharati. Biblia inasema watu hao hawataingia kulithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanisha kama uko hapa na unapenda kufika mbinguni kwa baba, lazima ushunge vitu vile Mungu anasema hazitaingia. Na wale wasichana mko hapa, hakuna ugonjwa unaweza kushika ukienda daktari akupiga x-ray kuandikia barua ya kwamba atafute mzee haraka iwezekanavyo. Uambiwa daktari ameona ugonjwa wako. Hakuna ugonjwa kama huyo. Wewe kaa peke yako. Kwanza ukikaa peke yako ndio hauli. Unaweza kuolewa unalia kama dawa asubuhi, mchana na jioni. Baba, kama unakaa peke yako, wewe tosheka ukiwa peke yako. Hauwezi kugojeka. Kwanza ndio uko mzuri, hakuna mtu anakuitisha pesa mfululizo. Hakuna mtu anaongea vibaya. Wewe kaa hivyo peke yako, hauwezi kugojeka.
Kwa hivyo kama uko single, ukae hivyo. Na Biblia inasema utabarikiwa ukikaa hivyo. Haya, kama hujaolewa, uwe unafaa nguo zinakaa hujaolewa. Ni makosa sana kufaa nguo za wamama na wewe ni msichana. Alafu unaenda pale kwa matatu unaambiwa mama karibu. Unasema nyamaza mama gani? Hata sisi ukikuja hapa tukuombe, tunakwambia mama unataka nini? Unasema si mama. Na wewe kama ni madam ameolewa, ni vizuri kufaa nywele inalalia jicho moja. Unatuonea huko ndani. Unakiwa unaenda kuona. Kama wewe ni mama usifae kama msichana. Faa kama mama. Ndio usalimiwe vizuri habari mama. Lakini sio unapita watu wanasema hey. Kuna nguo unaweza kufaa ukiingia kwa matatu, unasukumwa hapa nyuma badala ya mgongo. Maana umekaa kupigwa hapo maana wewe ni mama na anafaa nguo ya wasichana. Na kuna vijana wengine nao anakaa kama mzee hata saa hii kuna gambuti na unaona vile jua imewaka hapo. Alafu ana shida akisema unajua wasichana wa JCM wako na kiburi. Nataka wa... hivyo umekaa unakaa kama mtu alioa na akamaliza. Lazima ubadilike uwe kijana. Na kuna wazee of course wanafaa kama vijana. Hata amefaa viatu vinapiga signal. Na ni mzee. Paka wadada wakikuogelesha wanakamua vidole. Hii mwadhani ya goshwa. Bwana asifiwe. Ukiona ninaongea na mudada pale, akule vidole hivi. Ni mimi ni kibisho kunaongea na yeye. Anakula vidole, alafu anajikuna kuna hivi, anafanya hivi nywele. Ni likele niwe namwambia Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akakufa na akafufuka. Kweli. Hiyo bodi language inasema ninamueleza mambo ya dunia hii. Na kwa hivyo ni vizuri na baba ujue tunakuangalia na tunakusoma. So kama umekamatwa leo sasa ni kutubu. Na nitaambia watu wafunge macho. Hata ukikuja hapa hakuna mtu ataona ni nani amekuja na ni nani ame. Si ni vizuri kufisha watu hapa. Ya hizo dhambi za jioni. Mshana unaiba haleluya. Usiku, shetani anakuja.